Kwenye sehemu zao hapo wajuangi umarufu wanaweka machaguo yao ukiwaona tawataka wajume kahawa chai na kashati wajume kwenye karatasi wamekukata wajume wanavuma kata hadi kata wajume hawapo insta wala whatsapp wanabofya visimu vya tochi usijitusu kache zarafu wakukanya kiengo tingoti ila kwenye yao wapo shapu jipitishe wakupe kidochi washaweka vyao kwenye kapu wanadai wanafunga koki wajume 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 bora tumasi ucheke nao kila siku tupo nao kitani wafanyi wana wawe wanao wachapa kaza wana matani mulize loko leta kwambia aaaa ya wajumbe hapa kaza mgu wengi wanalia aaaa ya wajumbe Wanabofya visimu vya tochi usijitusu kache zarafu wakukanya kiengo tingoti ila kwenye yao wapo shapu jipitishe wakupe kidochi washaweka vyao kwenye kapu wanadai wanafunga koki wajumbe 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 Umeme wanakata wapo kama majini makata wanavuma kata hadi kata ndio wajume Mr. Kongoi we made it.